Ngowi TV, informed economies and business perspective. Hapa ni Zanzibar, mji unaozungukwa na maji masafi yenye rangi ya blue ya bahari ya Hindi. Huko shughuli za uvuvi zikitamalaki katika kila pembe ya mji huu. Mnamo tarehe 7 mwezi huu wa 8 mwaka 2021, Taasisi ya Mayoda Economic Development Group inawaleta pamoja zaidi ya vijana 300 kutoka katika vyuo mbalimbali vilivyopo Zanzibar. Wadau wa maendeleo, taasisi za kifedha, wasomi na wabobezi katika nyanja za kiuchumi na ujasiriamali. Katika kongamano la awamu ya pili la biashara na uchumi, lengo likiwa ni kupanua fursa za uwekezaji kwa vijana Tanzania. Katika kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Dr. Hussein Hali Mwinyi, rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, katika uwekezaji wa uchumi wa buluu. Naombe sana wa taasisi hii, msiishie hapo. Japokuwa mmesema kwamba mmeanza, mmeshafanya vitu vingi Tanzania bara. Niwaombe sana katika kipindi kijacho, basi moja ya manufaa mlioyapata kupitia wenzetu huko Tanzania bara, basi mje mseme na Tanzania visiwani mmeweza kuwafundisha au kuwapatia mafunzo, lakini si mafunzo, lakini hata hivyo viwanda vidogo vidogo ambavyo wao vijana wanaweza wakavifanya na wakaondokana na yale maisha tegemezi. Mgeni rasmi katika kongamano hilo Mheshimiwa Mwanaisha Hamisi Juma, mwenyekiti wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, pamoja na kuishukuru taasisi ya Mayoda kwa kuratibu kongamano hilo, lakini pia amewasisitiza vijana kutumia elimu walioipata kwenye kongamano hilo kutengeneza ajira zaidi ili kuondokana na utegemezi. Nichukua fursa hii kwamba kuwapongeza sana. Tunajua vijana wanalilia sana ajira, na tunajua vijana wengi ni wasomi, na tunajua fursa ni chache ndani ya serikali zetu, lakini kama tutawekeza katika maeneo haya, basi na imani vijana wengi wanaweza wakajiajiri wenyewe na wakafanya kazi zao bila ya kuwategemeza serikalini. Tunasema kwamba mara nyingi huwa wa vijana wanasema wanataka ajira serikalini, lakini mimi na imani kama watajipanga vizuri na kwa mafunzo haya mliowapa, na hakika hata hiyo ajira ya serikalini kama itatokea, wanaweza wakasema sisi acha tuelekee katika mwelekeo huu wa kujiajiri wenyewe, na tunawezekana tukawa na faida kubwa sana, lakini faida kwa wao, lakini pia faida kwa nchi yetu kwa jumla. Awali, akitoa neno la ukaribisho, mwenyekiti wa taasisi ya Mayoda ambayo ndio mratibu wa kongamano hilo, ndugu Agustino Oscar Matefu, alisema fedha au mtaji sio tatizo katika zama hizi. Jambo muhimu kwa vijana ni kuwa na wazo zuri na mpango bora wa biashara, huku akitoa mfano wa taasisi ya Mayoda, jinsi ambavyo ilianza kwa kuwa na wazo bora la kiuwekezaji na hatimaye kukuza mtaji na kuanzisha kiwanda cha chaki na sabuni. Kwa upande wetu kama Mayoda, sisi wakati tunafanya mobilization ya vijana wenzetu kuingia kwenye sekta ya uwekezaji, kwenye eneo la uwekezaji ujasiriamali, tuliweza kusupportiwa na watu. Amezungumza hapa mtu wa mada mmoja kutoka CRDB, mwasishaji mdau wetu wa maendeleo benki ya CRDB. Ukiwa na wazo zuri, mkiwa na mpango mzuri wa biashara, unavuta mtaji. Kweli si kweli? Na ongea hivi kwa sababu na uzoefu na hili jambo. Sisi tulilifanya kama vijana. Tukatembeza asali, kuuza, kusupply asali Dar es Salaam ile. Tukaweza kutengeneza ajira zetu binafsi. Tukawa tunasambaza asali kwenye zile masupermini, supermarket ndogo ndogo zile, lakini na maduka mbalimbali. Baada ya kufanya shughuli yake uchumi, tulikuza mtaji wetu. Tukaanzisha kiwanda cha chaki na sabuni kilipo wilaya Ulanga mkoani Morogoro. Kiwanda ambacho kinasindika, kinatengeneza sabuni, lakini na kinatengeneza chaki za kufundishia madarasani. Tulikutana wadau maendeleo kama ndugu zetu wakina Salim Abri Asasi, na wadau mbalimbali kama wakina mzee Steven Masato Wasila, walitushika mkono kama vijana kwamba wazo lenu ni zuri, tutawatia moyo na mtafika mbali kiuchumi.
Lakini pia akasisitiza umuhimu wa vijana kutamani kufanya jambo litakaloweza kuchangia uchumi wa taifa lao, na hasa katika nyakati hizi za uchumi wa buluu. Kama kijana, kama Mtanzania, kama Mzanzibari, una wajibu wa kujiuliza kwenye sehemu yako ulipo. Umeweza kutoa mchango gani katika taifa letu la Zanzibar, katika sehemu yetu kama sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama vijana ambao tuna focus, tunafikiria, tuna mawazo mbadala wa kuweza kuchangia uchumi wa buluu kufukiwa na kuweza kuipaisha mbele Zanzibar kiuchumi. Mbobezi katika masuala ya uchumi na ujasiriamali, Profesa Honest Prosper Ngoi, katika mada yake aliyoiwasilisha, alitumia muda mwingi kuwapitisha washiriki wa kongamano hili kwenye mambo mengi muhimu ya usuyo dhana hii ngeni nchini, huku akisisitiza kuwa dhana hii ni fursa kubwa katika kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja, hivyo vijana wanapaswa kuikamata na kuitendea haki. Cha msingi ni kuona uchumi wa buluu kama fursa, na hapa unajua kati ya vitu ambavyo wakati fulani tunadanganyika ni kusema ni serikali imesema, lakini mwisho wa siku it boils down to you. Mwisho wa siku ni wewe. Serikali inatusaidia kuweka hii picha pana, kuweka mazingira mapana. Kwa hiyo mimi ningesema wewe kama wewe individually, kwa sababu kama ni ajira utaikosa wewe kama wewe, kama ni njaa utaisikia wewe kama wewe, kama ni umaskini utasikia wewe kama wewe. Sawa, takwimu zile macro level zitakuwepo, lakini mwisho wa siku jifikirie wewe kama wewe. Chambua, ona hiyo huo uchumi wa buluu kama fursa kwako wewe, na uitendee haki wewe kama wewe. Roma haijengwi kwa siku moja. Kwa hiyo hata huo uchumi wa buluu tunaofikiria waheshimiwa hautajengwa kwa siku moja. Ukiitizama Roma, ukiitizama Dubai, ukiitizama New York City, all those hazikujengwa siku moja. Mzee Baresa hapo alipo na wengine hawakujengwa kwa siku moja. Kwa hiyo na wewe kama wewe, anza hapo ulipo kidogo utafika. Lakini na uanze na kilichopo na uendelee. Anza hapo ulipo lakini ukue. Kusudi mwisho wa siku utakavyokuja kujifanyia tathmini kwenye uchumi wa buluu useme ule mwaka wa 2020 serikali ilikuja ikaweka msisitizo kwenye uchumi wa buluu na mimi nikaanza kuwekeza. Ninavyotizama nyuma miaka 10 baadaye, ninavyotizama nyuma miaka 20 baadaye, uchumi wa buluu umeniondoa na kunifikisha wapi? Nafikiri jambo muhimu sana ufanya. Mwisho wa kongamano hilo, Profesa Honest Prosper Ngoi alipewa tuzo ya heshima ya ushiriki wake uliotukuka katika kongamano hilo, huku pia akipokea tuzo kama hiyo iliyotolewa kwa ajili ya Ngoi TV. Wakati mwenyekiti wa Mayoda Economic Development Group, ndugu Agustino Oscar Matefu, akipewa tuzo maalumu ya heshima kwa kuanzisha na kuendeleza taasisi ya Mayoda kwa takribani miaka 11 na kuheshimu jitihada zake katika kuwawezesha na kuendeleza maendeleo ya uchumi kwa vijana wa Kitanzania. Lakini pia hongera sana Profesa Honest Ngoi. Hii ni jukumu letu kama taasisi kuatia moyo wale ambao wanatusaidia vijana kujikita kwenye masuala ya uchumi wa taifa hili. Vile vile mtu wa pili ambaye tutamkabidhi cheti hiki ni Ngoi TV. Hii ni TV pekee nchini ambayo inadili tu na masuala ya ujasiriamali kwa vijana nchini. Naomba mwakilishi wa Ngoi TV tafadhali. Huyo ndio muasisi wa Ngoi TV. Utaona namna gani amejikita kwenye masuala ya vijana. Lakini kwa jambo la kipekee sana. Tunaomba kwa heshima na taadhima mwenyekiti mtendaji apokee cheti hiki kwa juhudi zake kubwa sana anazozifanya. Hii ni certificate maalumu ya juu kabisa, na tumeanza kuitoa kwa mwenyekiti huyu na baadaye tutaitoa kwa viongozi mbalimbali wa kitaifa na kimataifa. Ni taasisi tuliyoanzisha mahususi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba viongozi wanaoaminiwa na serikali na wananchi wanajikita kuwakomboa vijana katika masuala ya kiuchumi na kumiliki uchumi wao. Ndugu yetu huyu kwa miaka 11 halali usiku na mchana ni kupush mambo yaende. Hata kongamano hili limefanyika kwa juhudi zake kubwa na kwa fedha zake za mfukoni. Na ndio maana tumeona mchango wake, tumeona umuhimu wake, tumeamua kumzawadia zawadi hii na tunakushukuru sana. Baada ya kongamano hilo, vijana wengi walipata fursa ya kutoa maoni yao,
huku wengi wao wakilielezea kongamano hilo kama darasa muhimu kuhusu dhana hii ya uchumi wa buluu na umuhimu wake katika kukuza uchumi wa nchi na mtu mmoja mmoja, huku wakiomba taasisi ya Mayoda kuratibu kongamano hilo tena katika maeneo mengine ya Zanzibar ili elimu hii ya uchumi wa buluu iwafikie vijana wengi zaidi. Majina naitwa Dashaban Bakari, ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Abdulrahman Al-Sumaiti, degree ya ualimu. Kuwepo hapa leo ni kubwa kuja kujifunza uchumi wa buluu na masuala mazima ya uchumi. Nimejifunza mingi, yote aliyofundishwa na Mr. Professor na vitu vingine. Kikubwa ambacho nimejifunza ni namna gani kama vijana tunaweza tukazitumia fursa ambazo zinapatikana katika masuala mazima ya uchumi wa buluu. Fursa ni nyingi. Kikubwa ni kuzitafuta, kuzitendea haki na kuzifanyia kazi. Leo tumekuja hapa kwa kazi maalum ya kushiriki kwenye kongamano linalohusiana na masuala ya kutambua dhana halisi ya uchumi buluu kwa vijana. Kongamano ambalo liliendeshwa sana na mafunzo kutoka kwa Profesa Ngoi, ambaye kwa kweli alituwezesha kujua dhana halisi ya uchumi buluu. Kwa mfano kama mimi zamani nilikuwa sijui concept au dhana ya uchumi buluu, lakini leo nimejua kwamba uchumi buluu ni kama mnyororo. Manake kila sekta imekava kwenye uchumi buluu, tukianzia kwa mtu wa kawaida, mtu wa mwani, si mvuvi tu anayeshirikiana na masuala ya uchumi, bali uchumi buluu umekava kila engo. Kwa hiyo kwa hali moja ama nyingine nimepata kuitambua fursa mbalimbali zinazokuemo kwenye hii dhana ya uchumi buluu. Mwanzoni nilikuwa nikichukulia uchumi wa buluu ni kama niseme source of poverty, kwa sababu imefika stage kwamba mtu ukimuomba kitu bwana nigee kitu fulani anakuambia kwamba oya uchumi wa buluu. Sasa kupitia leo kongamano lililoendeshwa nimefanikiwa kufahamu uchumi wa buluu ni moja ya sosi ya utajiri. Natakiwa nijivunie juu ya uwepo wa huu uchumi wa buluu chini ya rais wetu pendwa Mheshimiwa Ali Hussein Mwinyi. Endapo kongamano hili likiwa endelevu sana sana katika maeneo ambayo ni darasa shamba, tunaita shamba darasa. Kwa mfano maeneo yote yale ambayo yanapatikana hizi rasilimali husika za uchumi wa buluu, na hisi itasaidia sana kuweza kusaidia pia kuweza kupromoti huu uchumi wa buluu. Nimekuja hapa katika ukumbi kwa ajili ya kujifunza biashara na mambo ya uchumi, hususan katika sera ambayo rais ameitangaza kuhusiana na uchumi wa buluu, kwa sababu nilikuwa ni kitu ambacho nakisikia katika taarifa za habari lakini nilikuwa sijui ndani wake. Lakini leo nimejifunza swala kubwa ambalo nilikuwa silijui. Na siku zote ukiwa unataka kujua kitu ambacho kijui, wafuate wale watu ambao wanajua ili wakufahamishe. Na mimi leo nimejifunza kitu ambacho sikijui kuhusiana na uchumi wa buluu. Kiukweli nimejifunza kuwa uchumi wa buluu ni kitu ambacho kinaweza kutusaidia sisi wanafunzi au sisi kama vijana kwa ajili ya kutupatia ajira. Kwa hiyo wanajamii, wananchi wenzangu, vijana, na washawishi na washauri tukasomea uchumi wa buluu, kwa sababu ni sera ambayo inaweza kutupatia sisi ajira. Ningependa hii taasisi ya Mayoda iendelee kuleta kongamano hili hapa Zanzibar.